Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment. Na mtazamaji wa Lupogo TV, karibu wakati mwingine tena katika TV yako bora kabisa ya Lupogo TV. Na siku ya leo tuko mkoani Morogoro ambapo umefanyika mkutano wa wanateknolojia wa famasia, yani wa teknolojia dawa, au unaweza ukaita wanateknolojia wa dawa au wa famasia. Mkutano huu ambao umefanyika mkoani Morogoro, na kumbuka tu mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa afya Mheshimiwa Daktari Godwin Mollel, lakini kutokana na shughuli za kiserikali basi amewakilishwa na mfamasia mkuu wa serikali. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami nakubaliana nanyi kuwa ili tupate huduma bora za dawa tunahitaji wa teknolojia bora na mahiri kote nchini, wenye kujitoa na kujituma kwa ajili ya jamii na kutumia weledi kwenye taaluma hii. Nikiwa natambua kuwa kada hii ya famasia, kwa maana wa teknolojia dawa na wa teknolojia dawa saidizi, ndio kundi kubwa ambalo lina wataaluma wengi zaidi na watendaji katika mfumo mzima wa mnyororo wa ugavi na huduma za dawa hapa nchini. Na kumbuka kulikuwa na wadau mbalimbali wa afya ambao wamealikwa na wale ambao wapo ndani ya chama cha wateknolojia dawa, ambao sasa ndio wenyeji wa shughuli hii. Lakini pia miongoni mwa watu wa mada alikuwa ni Daktari Isaya Lupogo, mhadhiri wa chuo kikuu Mzumbe. Kumbuka kitabu chake cha Nadharia ya Utofauti katika Ndoa na Mahusiano ya Kimapenzi kimeshika hatamu sana, kiasi kwamba ambacho imepelekea kuitwa maeneo mbalimbali kutoa elimu kuhusiana na ndoa na mahusiano. Na hapa tunaungana naye moja kwa moja kutokea mkutano mkuu wa wanateknolojia dawa, tuungane naye kusikiliza yale ambayo alieleza kutokana na mada ya ndoa na mahusiano. Taaluma ambayo inatazama sana ni lugha. Lakini kilicholeta hapa si lugha. Kilicholeta hapa ni kwa sababu niliamua baada ya kuona mahusiano yanasumbua sana watu. Baada ya kuona watu wanafariki sana kutokana na mahusiano. Na hapo hilo kinachotokea ni kama vile swala la mahusiano limeachwa kwa mtu binafsi. Haijataasisishwa, yani hakuna taasisi ambayo inaona kwamba ni ishu. Hata hata mwenye elimu hajaona kama ni tatizo kubwa, lakini kufuatilia data tutafiti. Watu kila siku wanagafirika kwa wapenzi, wanafariki, wanauana kila siku. Wakati naandika hiki kitabu, kuna siku kuna mitego kimoja kusikiliza vyombo vya habari kama vitatu tu kila siku nilikuwa nasikia. Kama si taarifa mtu ameua mtu au amejeruhi kutoka mapenzi, basi watu wameumiza. Nikaamua kutafakari, basi wakati nafanya bidii yangu ya Kiswahili nikawa pia nafanya utafiti na nikaja na hiki kitabu. Hiki kitabu sijawahi kupewa heshima kubwa Tanzania, lakini chuo kikuu cha Makerere wanakitumia kama kitabu cha kiada kwa sababu wanaelewa vizuri. Textbook sio kitabu cha ziada. Naomba moja kwa moja niende. Kwa hiyo nimepata kifungo hapa kama vile nitawapa tu muhtasari wa hiki kitabu. Sijui kama mtakutosha. Natamani ungepata paki hii yote ndio ingekuwa na maana zaidi. Ukiisha njani na wewe tunaweza tukakupotosha. Unaweza kuona kama wewe ni mia sasa ni mbaya Afrika. Kwa hiyo kisikiza kwa mwisho, mimi lengo langu hasa ni kukupa wewe tiba ya kiakili hususan katika swala zima la mahusiano. Ndio wangu najikita katika maswala haya matatu. Kwanza ni uhalisia wa ndoa, yaani uhalisia wa ndoa na mahusiano kuwaje. Na kwa kiwango kikubwa mimi najikita katika shida, migogoro na vifo. Sina haja ya kuzungumzia raha za mahusiano kwa sababu hakuhitaji maandalizi kupata furaha, unahitaji maandalizi kukabili shida. Kwa hiyo mimi najikita upande wa shida. Lakini vingine ni sababu sasa hizo shida, migogoro na vifo. Sababu ni nini? Wengi sana hawajawahi kuambiwa sababu za msingi. Tutaishia kusema usaliti. Usaliti si sababu ya msingi. Ni kuangalia sababu ya usaliti nini, kwa sababu usaliti ndio jambo kubwa sana ambalo wengi wanazungumza sana. Mimi nitakupa hivi tu, kwa nini watu wanasalitiana sana.
lakini la tatu ni jinsi ya kuyakabili mahusiano, kupunguza, kuondoa kabisa shida hizo na vifo. Tutajikita hapo sasa. Kwa kuwa wengi, kwa kuwa watu wengi huwa ni wazee wa kusikiliza, ninahofia ninaweza nikawapoteza baadhi ya watu, kwa hiyo nataka kwanza nitoe summary ya uwasilishaji wangu kiburudani zaidi. Najua mimi ni kwa lugha na watu walikuwa wote wa wasanii sana. Kama mtu mwingine anajitetea kwenye kuandika arabu masaa. Sio play mode ni shehe sana. Na yeye kusikiliza ndio Tanzania wale wa sasa gani? Akili zangu sikia mimi macho kuambia mapenzi sana ya uwawe mbili ya na wazimua ya na punja adidoa urafiki wa samba. Akili zangu nilinde mapenzi ya sini ponze. Ukijichanganya kufuatilia data za kuhusu mahusiano alafu kujaribu kutafakari ni majana. Lakini ndio hivyo, binadamu ni matokeo ya mapenzi, lakini pia wasanii wengi huimba mapenzi. Unajua kwa nini mtu kama damu anajikita kuimba mapenzi? Na wasanii wengi hawa si wajinga, yaani kutoka hivyo ndio ni jambo ambalo limetamalaki katika hii dunia. Kwa hiyo tunataka kujadili na tujue tunaishi vipi katika namna ambayo mapenzi hayatupi tabu. Ndio ni kitu ambacho mimi nataka wewe na mimi hapa kujadiliana leo. Kwa hiyo kitu cha kwanza na pili, kwanza tujue kinagaubaga mapenzi yenyewe yapoje. Wakati mwingine nitakuwa naongea ukweli mchungu sana, lakini hakuna namna, mimi nafasi pamoja nasema kwamba tatizo ni tatizo kama hujui ni tatizo, ukishajua ni tatizo si tatizo. Kwa hiyo mapenzi yamekuwa ni tatizo kubwa kwa sababu tukapata muda wa kuyadadavua vizuri misingi yake hasa ni ipi. Lakini mahusiano pia ni furaha, japo mimi nimesema leo sikuzungumzia habari za furaha, lakini tutagusia kidogo jinsi ya kuweka mkazo kwenye swala la usaliti na namna gani
inasababisha japo hii sio chanzo cha msingi tunakwambia baadaye uweze kueleza yani watu wanaoana lakini mishini mapenzi unaweza kuona kwa hapo unafuatilia mwaka 2001 bibi nitakatakana na mke wake bibi mwenye pesa sana lakini ndoa yake ilivunjika lakini tunakuta ni kana mbaya na yote angepotiwa ku kuachana na wake kadhaa. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani haya mambo yalikuwa mgumu ya pesa kwa maskini ni shida. Lakini ukiingia kwenye mtandao, ukiandika mauaji ya wivu wa mapenzi, utaona taarifa nyingi sana za mauaji ya wivu wa mapenzi nyingi mno. Lakini tukumbuke kwamba kuna hili shirika hili ripoti ya haki za binadamu mwaka 2020 iliyotolewa na kituo cha sheria cha haki za binadamu imeeleza kwamba matukio ya mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi yameongezeka kutoka asilimia 12 kutoka 12 mwaka 2019 hadi 23 mwaka jana. Kwa maana sasa kwenye mwaka mwingine tuendelee. Lakini pia kuna ripoti ya serikali ilikanaika kwa takwimu za hali ya uhalifu iliyolewa na takwimu za hali ya uhalifu na mapitia usalama barabarani inabainisha kwamba wivu wa mapenzi ni moja sababu zinazoongoza kwa mauaji nchini. Kwa hiyo taarifa lakini baadaye nimeamua kutoa taarifa au data mbalimbali za vyuoni vyuo vikuu jinsi ambavyo watu wamevana. Ni mwanafunzi wa kike alijua kwa kunywa vidonge vya chloroquine chanzo ni ugonjwa wa kihusiano kati yake na mlezi wake ulioanzia Nisa. Hii ilikuwa ni chuo cha Dar es Salaam, lakini hicho ni chuo cha Dar es Salaam sehemu ya pili. Mwanafunzi wa kiume alimua mlezi wake kwa kumchoma kisu. Sasa kwa taarifa ya kujitesi ya 2009 huyu mwanafunzi na aliyemua ni classmates wangu, tulikuwa darasa moja, ina maana hicho tendo lilishuhudia aliyeuawa tunamfahamu sanaye na aliyeua tunamfahamu. Vilevile maafisa ni vipi, vyuo vikuu wapi? Kwa hiyo nataka tunione nioneshe ni namna gani mahusiano yanapoleta shida na taa. Sasa sababu vyanzo vya msingi kama nilivyosema, kwanza wakati mwingine unasema usaidizi ni sababu, lakini mimi nakwambia usaidizi sio sababu ya msingi. Twende kwenye slide inayofuata tuangalie sababu. Sasa hapa tusikilizane kwa makini, hizi ndo hivi ndo vyanzo vinavyosababisha matatizo na migogoro katika ndoa na mahusiano. Jambo la kwanza ni uzito wa tofauti kati ya ke na me. Unajua ndoa ni kati ya taasisi ambazo zinaungwa na watu ambao kiuhalisia hawawezi kwenda mbele bila kugombana, bila kutofautiana, bila kukosana, kwa sababu utofauti ambao uko kati ya watu ambao wanajenga ndoa, ina maana kati ya mwanaume na mwanamke, ni watu ambao wako kwenye sayari mbili tofauti. Mwingine yuko kwenye sayari ya dunia na mwingine yuko kwenye sayari nyingine. Kwa hiyo kimantiki, kwa hivyo watu wakikaa pamoja, wako itikadi tofauti, lazima wakinzane. Kwa hiyo ndoa imejengwa kwenye ukinzani na migogoro. Kwa hiyo wewe kama unaendea kwenye ndoa, kama uko kwenye ndoa na ulikuwa hujui sababu gani ile kufanya wewe kumbali na mwenzi wako, alafu unashangaa, alafu unapata hasira pana. Yaani ukiwa kwenye ndoa, ukiwa unaporofishana na mwenzi wako, hiyo ndio sifa yenyewe ya ndoa, na hicho ndio kipimo sahihi kwamba ndoa hii imejengwa na watu wenye akili timamu. Ukiona umeoa alafu haumbali na mwenzi wako alafu kizana, nenda haraka sana na hospitalini, pima mmoja wapo, lazima atakuwa na mchiza au akizake za kasa. Lakini ili muweze kujua kwamba hii ndoa inajengwa na watu wawili wenye akili timamu, kizani ni lazima. Kwa hiyo wewe ambao unajiandaa kuingia kwenye ndoa, jua tu kwamba lazima nitakinzana na mwenzangu, kwa sababu utofauti wetu sisi ni mkubwa sana. Wakati mimi ninawaza kuangalia mechi ya Simba na Yanga, mke wangu anasema Mungu sikani kuomba, wakati mimi ndani ya nyumba unapanda na kitu kidogo tu, lakini bwana anashindwa kuelewa huo udogo wa chanzo ndo msingi wake. Kwa hiyo ni swala la kuelewa, yani kabla
ndio mnaelewa kwamba naenda kukutana na kiumbe ambacho kina misimamo na misingi tofauti. Wanaokuelewa inakuwa ni rahisi sana kukabiliana na hiyo tatizo, hasa ukizingatia ile wanasemana kwamba tatizo tatizo kama mwenye tatizo shenyo ni tatizo si tatizo. Kukabiliana na tatizo ambalo unalijua ni rahisi sana. Sababu ya pili ni mvuto au kuvutiwa kwa jinsi tofauti. Hiki kwa Kiingereza nimejaribu kufanya uchambuzi wa ile kanuni inayoitwa attraction to opposite sex. Si kama walezo mbayoni ni wanajua wanaikumbuka ila ikumbuka ilisoma wakati niko kumfiria huko mko. Sasa binadamu ana hiyo sifa ya attraction to opposite sex. Yani inapoonekana ni kwamba hapo ni swala la kimantiki, waka alihitaji nguvu nyingi sana kujua. Wewe kama ni wa kiume ukikutana na jinsi ya kike mnaendana rika naturally, kiuhalisia kuna kila mmoja anamvutia mwenzake. Yaani hata kama mtu afungui kwamba anakupenda sifanyaje, lakini ndani ya moyo wako na akili yako kuna kale ka attraction to opposite sex. Ndio maana hata darasa ikiwa linafundishwa kama shule ni ya wasichana alafu anayefundisha ni mwanaume, unakuta kwamba ufundishaji unakuwa mzuri sana, na yani kunakuwa na mahusiano mazuri kuliko shule ni wasichana alafu anayefundisha ni mwanamke, unakuwa na mahusiano mazuri. Ndio kwa sababu yani hizi pande mbili zinakuwa zina attract. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua kwa kundi kwenda da ukakaa na jinsi tofauti, unaweza kuwaunga kupeana na mimi, yani ukikaa na jinsi nyingine unajisikia furaha kuliko ukikaa na jinsi kuliko ukikaa na mwanamke. Sasa unaweza kuwa na upendo kwa maana bila kukaa ni tuongee ukweli ambao wakati mwingine tunajifanya mambo ya kusema, lakini ukweli ni huu. Yani hata kwa mtu kukaa, mtu ambaye amekaa na jinsi tofauti ambayo ya kufrafani hivyo kuliko inyotari. Sasa hii inachangia usaliti, sio mbelewa tu. Kwa hiyo usaliti sio kishu, sio tukamu, sababu ni hiyo. Alamu na hiyo akashi kukuzi seti ya ichangui wenda umekana na mtu ameolewa au ameoa, hile inakuwa ni natural kind of thing, yani hiko kwa kumati. Kwa hiyo sababu Mwenyezi Mungu akujalie busara na ustaarabu wako wa kuto kwa kurawa kikia kutungana na vikama. Lakini mimi nasema at least inapo kielewa kwamba ya touch it opposite sex, it is part and parcel of us, yani iko ndani mwetu, ni rahisi sana kuishinda. Kwa sababu yani ukitaka kupata mawazo ya kumpongoza sana unaisi wa touch it opposite sex, no? Kweli kwa nini mimi niingie huko, kwa nini nisishindane naye? Ya tatu ni ukinaifu au kanuni ya upatikanaji na uhitaji. Sasa ukinaifu na kanuni ya upatikanaji na uhitaji ipoje? Ukinaifu yatwani ukinaifu. Binadamu ameumbiwa ukinaifu. Yaani ukiwa leo na saa, ukiwa na gari, trapu, kari, baada ya mwaka mmoja miaka miwili, unaweza kukumbuka kwa kufanya hata kasale, jao mwezi, umeikinai, sio? Kwa hiyo jambo lolote ambalo linamilikiwa na binadamu yeyote baada ya muda fulani analijinai, si kwamba hiyo. Sasa kama unataka kuwa wa kweli, unataka kuwa na haki pia, maisha ya mahusiano, maisha ya ndoa ni maisha kumilikiana. Mimi vyombo niko Aziz na wale jina namiliki yeye na yeye namiliki mimi. Amini usiamini, baada ya muda fulani kwenye ndoa kunakuwa na hii hali ya ukinaifu, ya kukinaiana. Mwalimu anaongea vitu ambavyo si kweli, yaani hii ipo hivyo. Kama wewe unachoka, wewe unachoka na mke au mume, as long as ya prosesi imboka, baada ya muda fulani kuna hali ya kumkinai mwenzako. Maana wakati mwingine unaweza kuona mnapoanza kwenye mahusiano wakaamoto sana, baby please nisikie, baada ya muda fulani zile vitu zinakuwa zimeisha, baadaye muda mwingine mwingi kwa fulani kwaa kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo msingi wa matatizo haya ya kuchokana na kusalitiana inaanzia hapa kwenye kumkinai mwenzako. Sasa ishu ni kujua, ukishajua kuna ukinaifu ni rahisi kupambana nao, lakini kama ujui uende kigizagiza kama unashangaa hivi ni kweli ndio ni mwa huyu? Hapana, yani ni wewe yule mwa huyu, ila kuna dhana ya ukinaifu. Sasa hii inaendana na kanuni ya demand and supply, ile nimechukua
kwenye masuala ya commerce na field, kwenye masuala ya biashara, demand and supply. Ile demand and supply inasema kwamba bidhaa sokoni inapokuwa nyingi, upatikanaji wake unapokuwa kwa wingi, bei inashuka na kinyume chake, si ndio? Sasa hii mimi nitaifanya kwenye uchambuzi wangu wa kitabu ni kuihusisha kwenye mahusiano. Yaani nchi ndipo hivi. As long as Isaya mimi nimemua Aziza, kwa kuwa upatikanaji wangu kwa Aziza wangu kule chumbani, leo niko, kesho niko, kesho kwa niko, mwaka moja. My supply is very high to my wife, and you know, my wife's supply is very high to me. Kila siku namuona yule mara ya kwanza wa pili, thamani yake lazima ishuke. Sio hivyo hiki vinavyosababisha usaliti. Ndio maana kuna kesi nyingi sana za wababa kuendelea na mahusiano. Na mahusiano ndio sababu nini? Sababu baba anamuona house very sus, yani kametoka hapa ameenda kupeleka maji, anapita kokoga mpaka moja moja. Huyo upatikanaji wa house kwa baba ni very sus, yani ni ajita kuombea upatikanaji wa mke wake. Sio chumbani ndo kabisa wasi hapa kani chumbani kwa baba. Baba anapima nguo, baba anaangalia. Sasa inategemea na busara za baba. Lakini actually kinachompelekea huyu mtu kuanza kufikiria mambo ya ovyo kichwani mwake ni kutokana na demand and supply. Supply ya huyu dada kwangu ni ndogo sana. Kwa hiyo demand ya thamani lazima inakuwa juu kuliko na mke wake. Hata unapoona kwamba ujae kuna mtu anachepuka na mkanda ambaye ni hizi habari za akili za kuchepuka za kuchizi zinakuja. Sasa ninahimiza hichi hapa, si lengo langu mimi sio kuhamasisha mambo ya kanini. Lengo langu mimi ni sisi tuelewe haya mambo, alafu kwa binadamu sisi kujaliwa Mwenyezi Mungu utashi wa kuweza kutafakari, kufikiria na kufanya mambo yaliyo mema. Tukisha jua inakuwa inapunguza sana ile kwa sababu unaweza kushindana nayo, lakini ukisha jua na unaendelea kufanya, sasa ni mtongo wako ni sana. Lakini akisha mimi naona nafanya haya mambo bila kujua ni haya mambo ambayo nayasema. Kuna kanuni ya mapokezi hasi kwa jambo lolote pamoja na binafsi. Ni nani kumeumbea binafsi kwamba unaona jambo ambalo tunatafakari, unatafakari wewe ndio la muhimu zaidi kuliko mwenzako. Kwa hiyo ndani ya nyumba kila mmoja ana binafsi yake. Yaani mkiwa na mradi, mke anatafakari na yeye wewe mradi. Kila mmoja anaona anachotafakari ndicho kiko sahihi. Na hapo ndipo unapokuja kwamba ile tu hali ya kupoteza baadaye inakuwa inaingia kwenye migogoro. Sasa nini kifanyike kukwepa athari hasi za mahusiano katika ndoa? Na pamoja ni kuelewa vizuri vyanzo vya athari hasi katika mahusiano na ndoa na ujenge mikakati ya kukabiliana nayo au kuvimudu vyanzo hivyo. Vile ambavyo tumevieleza. Jua kwamba kuna ubinafsi, try to control your selfishness. Jua kwamba kuna attraction to opposite sex, try to control it. Umekaa na dada, umekaa na kaka, mtanashati, jua wewe una pete, umeolewa, forget about it. See, kuna swala la supply and demand, si house ya kajua kwamba kaa sawa, kwa ni house ya kimi mwanangu na mke wangu, ee, na mimi nakona imani, kama hivyo, control it. Namba mbili, yafanye mapenzi kuwa sehemu ya maisha na si zaidi ya maisha. Hili ni tatizo kubwa sana. Watu wengi wanafariki, wanaua, wanajiua ni kwa sababu ya wameyafanya mapenzi kuwa ama sana maisha au zaidi ya maisha. Hili ni tatizo kubwa sana. Na tatizo hapa ni namna ambavyo tumeyafanya au tumeseti mapenzi vichwani mwetu. Tumeyaseti mapenzi katika namna ya kufa na kupona. Yaani kwamba unayachukulia mapenzi thamani ambayo tunayapa mapenzi ni thamani kubwa wakati mwingine kuliko maisha yetu. Unaona kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu
ukisha kichukulia kitu kina thamani kubwa sana na maisha yako au zaidi ya maisha yako, utakapokuwa kile kitu kitakachokuwa kinakujiwa au kuwa, that is it. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi kuwa sehemu ya maisha. Lafu kingine, wakati unapo excel katika mapenzi, kumbuka zile natural kind of principles ambazo nimezisema. Yani hata ukikuta mzako mchichi, kumbuka attraction to opposite sex. Kumbuka hiyo pressure sababu mtu anazo. Kwa hiyo kuanzia leo, kama unataka usife au usigadilike kwa mapenzi, unapoingia kwenye mahusiano yako au yabadilishe leo mahusiano yako au ndoa yako, hiyo tu ni sehemu ya maisha. Ndio unaweza ukakuta mzako mmsaliti, mpe satisfaction, fanya hivyo, lakini usijizuru wala usimdhuru mwenzako. Leo ndio wakati mwingine mimi najiuliza hivi, kweli wewe umezalitiwa? Hivi ina maana kweli hauwezi kumtafuta wewe kwa kile kibaya kingine ambacho kinakusibia huyo? Yaani unajiwaza, si yaani hivi kweli msikwe hiyo kwa kwa mfano ilisikika sana ile Arusha, jamaa mmoja kitajiri kubwa sana alimua mpenzi wake akajua mwenyewe. Yaani maji, yaani mimi na bees kwenye account. Hapo nakuta mke wangu au mpenzi wangu amesaidi. Hivi kweli njia sahihi ni kumua na kujua? Ina maana siwezi kuwekeza sahihi kutafuta mwingine ambaye akamreplace. Kwa hiyo hapo issue ni akili, yaani umejiandaa vipi kisaikolojia? Ndio hapo tatizo. Unajua nini, tunadhani kwamba kutokana na binafsi wetu, unaposikia neno kusaliti unawaza anayetakiwa kusalitiwa ni mwenzangu. Yaani as long as statistics na report unasaliti, hata wewe unasema kusalitiwa. Kwa hiyo unapo binafsi bro, unapo binafsi binti, kama unataka unasalitiwa, hata wewe una possibility ya kusalitiwa. Wewe jiandae, kama kwenye going to face, siku utakapokuwa umeconfirm kwa mwenzangu ananchi. Ni muhimu sana. Kingine ni ijue aina ya ndoa yako na uishi kwa sana. Sasa tunakabiliana na kale. Tena naomba hata kusi. Sawa. Hiyo ni aina ya kwanza. Kuna aina tatu za ndoa. Ukishajua aina tatu za ndoa na ukaishi kulingana na aina yako ya ndoa, itakusaidia kupunguza matatizo. Sasa aina hizi ni zipi? Aina ya kwanza ni mume hali ya juu na mke hali ya chini. Nimeifupisha kama meuketi. Yaani me ni mwanaume, juu ni juu, ke ni mwanamke na chini ni chini. Sasa hii ni aina ya kwanza ya ndoa ambayo mwanaume anakuwa na status ya juu na mwanamke anakuwa na status ya chini. Hii ndoa mara nyingi sana haina shida. Ndio ni kati ya ndoa ambazo zina gumu kwa muda mrefu. Kwapo mwanamke anakuwa na hali ya chini na mwanaume hali ya juu. Kiafrika pia tunakuwa hivyo hivyo, lakini kiimani pia tunakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuanzia ndoa ya pili sasa, aina ya pili ndio hapo kuna tahadhari za ibili sikilize. Ya pili ni kinyume chake, mke hali ya juu na mwanaume yuko hali ya chini. Hapa sasa inabidi nisikilize kwa makini. Kama unataka hii ndoa idumu, nisikilize. Ondokana na dhana ya Kiafrika na dhana ya kiimani kwamba baba ni nguzo ya familia. Sasa mimi unajua kitabu changu mimi nimekiri kwenye misingi ya kisayansi. Kwa hiyo wakati mwingine ninapoeleza kitabu, wakati mwingine nadharia ya kiimani najaribu kuiweka kidogo pembeni. Japo mimi ni mwenyekiti wa jumuiya, kwa hiyo nina operate according to the context. Ukiona mke wako ana hadhi ya juu alafu yuko hadhi ya chini, ishi naye mke wako kirafiki. Wakati mwingine mruhusu mke wako awe sehemu ya maamuzi ya mwisho, kwa sababu ndio alisema. Unajua Mungu ameumba mioyo na akili za binadamu, almost the best thing. Yani ile proneness, ile hali ya kufeel kwamba mimi nina produce more. Sasa inafanya mimi niwe chini. Ukiishi na mwanamke mwenye kipato cha juu, mwenye hadhi ya juu, alafu wewe unataka tu kuwa kinara, hakuna hizi ndio ni mimi ndio leta kwanza kwenye ile ndoa. Jinsi ambavyo mtu mwaree anaishi kwenye ndoa yake na mke wake na usio baida, yaani usio kanyika mimi mwenye darasa la saba, jinsi ambavyo unaishi na mke wangu, wewe unaiga wakati mke wako wewe
ni profesa alafu labda pengine ni mwalimu wa sekondari. Hapana, ishara ya rafiki kama yeye anamsaa yeye ndio akuingie. Na kuna milioni sita zimeingia kwenye akaunti, tunasema yes, hakuna na unashauri. Lakini pale ambapo anaenda kusimama mlango, mimi nafikiria ya kujibu zilizopo kufanya hivi kwenye kwa shauri, lakini usijibu kinara kwa hiyo. Ukifanya hivyo ndio kinyume chake. Japo maneno yangu si sheria, lakini mimi naona kwa maoni yangu kinyume chake kusababisha tabu hii hiyo. Kwa sababu tajifili ingia na kitu kama hiyo. Kwa hiyo tumalizie kwa hata. Ndio hata ni terezi mno. Ni mume na mke hadi sawa. Na hadi sawa ni maanisha sio hadi ya chini, ni wote wako hivyo. Yaani kwa mke ni mkurugenzi sio ni nini, mume si ni meneja si RDB, mke ni doctor, mume ni professor. Si sasa hawa, this is the most delicate marriage. Yaani kuvunjika hii ndoa ni dakika sifuri tu kama au kuna kingi. Kwa sababu kwanza binadamu wote ni binafsi. Sawa. Sasa ubinafsi unaochanganyika na hadhi ya juu, kila mtu amuogope mwenzake. Yaani kwanza shida ni nini? Hii hela ninazo. Kama unataka simenda tu na mimi I just live my life. Kwa hiyo panahitajika busara za kiwango cha juu sana hapa. Mwingine anapokuwa juu amepanda, mwingine anapiga chini. Na hiyo ndio unaangalia eneo pale ukitaka kwenda kuexcel katika maisha. Lazima kuwe na pande mbili, upande wa chanya na upande wa hasi. Mwingine anapokuwa chanya, mwingine awe hasi. Sasa mara nyingi sana hizo alternations watu wanashindwa kuzifanya, baadaye wanakuwa kwamba ndoa inavunjika kirahisi sana. Kwa hiyo naweza nikasema aina ya tatu ya ndoa inaongozwa kwa kuvunjika, aina ya pili inafuata. Ile ya kwanza ni mara chache sana, kwa sababu unajua mwanamke akishakuwa submissive yeye na mwenye nyumba hiyo anategemea mume baba. Kwa hiyo kukwenda mbele. Sasa jambo lingine ambalo linatakiwa lifanyike ni mumiliki wa kiwango cha juu na kuwa na akili za ziada, kama naomba nisome tu kwa sababu naomba nieleweka. Lakini kingine ni kuyaishi mapungufu ya mwenzako. Yaani kama unajua mwenzako ana mapungufu, yaishi, yazoee. Yaani kwa mfano kama mimi na shida moja. Mimi huwa ninajihusisha sana sana na mke wangu yeye ni mmoja sana. Kwa hiyo usani wangu kwa mke wangu ni mapungufu, inabidi anaishi tunaye na zoele. Na mimi yake pia nazoea na anaishi. Kingine ni kuziba pengo la mapungufu la mwenzako kwa kutumia ubora wako katika swala husika. Hii ni muhimu sana. Unajua hapo wakati mwingine tunakuwa na tofauti mkubwa sana. Lakini ukitafakari sana huo tofauti wakati mwingine ni tofauti wa faida ambao wewe huwezi kuziokoa. Kwa mfano mathalan mwanamke ambaye hana kazi nyumbani na wewe una kazi, unaondoka asubuhi mke anabaki nyumbani. Swala la kusimamia watoto si wewe mwenyewe, wewe huwezi, unashika kazi. Lakini sasa roho ya mke wako kusimamia watoto wewe huwezi kuifanya, huwezi wewe kuifanya, unaona? Kwa hiyo unaona kwamba ile jambo ambalo huwezi kufanya yeye analifanya, na ile jambo ambalo yeye hawezi kufanya la kutafuta pesa ndio unalifanya. Kwa hiyo ichukulie ni kisababu ni kama vile mwendo wa kusaidiana. Sio kwamba unamuona mke wako kumwacha nyumbani basi afanye jambo lolote, hapana. Nyumbani wana kazi nyingi za kusimamia watoto na kusimamia nyumba kwa ujumla. Lakini pia hii ni muhimu sana, usiwekeze nguvu na rasilimali kubwa kutafuta taarifa mbaya za mwenza wako. This is very very important na inaongoza kwa watu kufa na kujiua. My friend, achana na kutumia nguvu nyingi kutafuta taarifa mbaya za mwenzao, kwa sababu taarifa mbaya zinaua. Unajua binadamu tunakuwa kwa tafakari hivi, ukizitafuta taarifa mbaya baadaye itakuwa nini? Taarifa mbaya zinaghafilisha, taarifa mbaya zinaua. Yaani wewe unataka unitafute mimi kwenye simu yangu imeingia nije kutoa message imeandikwa sijui sana jana ulikuwa umefanya kazi kubwa sana wewe, so unazidiwa kwa kufa. Mimi nimekusetea sana Dar es Salaam. Nikitoka Dar es Salaam kuja Morogoro na mpigia mke wangu simu, nipanda kuja sisi tuna kwa fulani na kuja. Mambo ya surprise ya nini? Utakufa mwani mdogo. Yaani hizi habari zikute tu by the way, lakini usiweke sana. Kwa mfano nasafiri nenda na South Africa na kama miezi sita. Alafu namweka huyu mheshimiwa wangu hapa.
si wale au kusubiri bwana chukuzi sisi afu ni leo ningipe darasa akikupa na amekupa sasa kwa rais wa chama hiki alitembea bwana kwa hiyo sasa yeye anataka kwa kitaka kwa sababu nini labda kama una plan ndio yako ivunjike fanya hivi yani wewe kama una plan kama unataka kuja kwa yeye fanya hivi wekeza kujili na simu za mpenzi wako nini kama unataka kuvunjike na uumie sawa lakini kama una malengo ya kuexcel usifanye hivyo niendelee na nini asante nimekuona kwa kama asante sana nyingine ni kufanya kikao cha wawili wenza kila mwaka hii najua kwa Tanzania kuna utamaduni wa kufanya vikao na wenzao lakini mimi nakwambia it is very powerful mwishoni wa mwaka yani kutenga kabaji achana na watoto safiri mwende sehemu nzuri mjaribu kujadili mustakabali wa mahusiano na ndoa yenu yani kama sijui ulimkosea mwenzako lia si sema mapungufu sema mabadiliko ambayo alikufanyia baadaye samea nini naanza upya mnasonga mbele this is very powerful yako ingeka kufanya lakini minakuambia ukisafiri na ukatenga kamuda tuku mkajadiliana mkaanza upya inasaidia sana lakini nyingine ni kukumbuka faida za utofauti wenu kama ambavyo nilisema hii ya mwisho nimewekea nyekundu ni kwa nini kwa sababu nitakwambia tegemee pia na kumshirikisha Mungu kudumisha mahusiano yako ni kwa sababu kwamba Mungu hawezi kukwepeka wote hapa na mimi tuna imani na naamini pia kumshirikisha Mungu na kumwombea mwenzako inakuwa na faida kubwa sana japo vitabu vina misingi ya kisayansi lakini mimi naamini tukishibanisha masuala ya kiimani na masuala ya kisayansi tunaweza tukaishi pia vizuri sana. Huko usiende, usiende, rudi juu, rudi juu. Hitimisho. Rudi kule juu. Hitimisho. Sikile wana nyingine siwezi kuitoa kwa sababu ya muda. Unajua hii ilikuwa ni mada ya dakika 40 sasa. Nilikuwa nimeandaa mada kwa ajili ya mahusiano na mahusiano mahali pa kazi. Kwa hiyo nafikiri mahali pa kazi tunaweza tukaiacha. Hii dozi ya mahusiano inatosha. Hitimisho. Kabla hujaingia kwenye ndoa, unatakiwa kujua ndoa ni maisha ya watu wawili ambao wana tafsiri tofauti maana ya dunia na maisha kwa ujumla. Hivyo tegemea kuyakabili mawazo kinzani ya mwenzako. Endapo umeoana, hapo na ushauri mwingine. Endapo umeoana na mna watoto, mkiingia katika mgogoro, usikimbilie sana kuachana. Labda kama mgogoro ni mkubwa mno, yani mwenzako anakuwinda kukuwe, labda hivyo. Lakini kama watoto madogo madogo, pembeni sana, pembeni mjaje tena, kwa sababu na mzigo mkubwa sana watoto ambao ni innocent. Kuachana kwa wanandoa wenye watoto ni sawa na kukunja undugu wa watu mliozaliwa tumbo moja. Ni jambo ambalo haliwezekani daima. Kwa hiyo tujitahidi kulinda mahusiano yetu, lakini zaidi tujitahidi kuzingatia hayo ambayo nimeyasema ili tuweze kuishi katika iseka telesi sana vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana mtazamaji wa Lupogo TV, naamini kuna vitu umejifunza kutokana na wasilisho la mhadhiri Chuo Kikuu Mzumbe Daktari Isaya Lupogo. Endelea kuwa nasi katika Lupogo TV. Bye bye, wakati mwingine. Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.